Nikutana na mashoga 100 Bagamoyo. Wasomi wameolewa. Wana hela. Wanafadhiliwa na nchi za magharibi. Yule katibu wao anapata milioni 4 kwa mwezi take home. Ameandika mradi wa milioni 400. Wamepanga hoteli 100,000 kwa siku. Wamekaa siku 5 mashoga wote. Mke wangu amelia, wamempa 365,000 akalilie kwao. Wenyewe wanasema support, don't punish, ndio salamu yao. Support, don't punish. Wewe unasema bwana asifiwe, wao support. Mimi wamenipa milioni 1, nimesimama muda mfupi tu. Wamemwaga milioni 60 kwenye meza wanagawana.